Ndio hivyo. Ah, nimiss tu. Nakupenda basi. Usisahau pia ila tu mwenyewe kuhisi na kupenda. Amna bwana. Asubutu, weka lodu sipika. Yeah, I'm Weka so lodu happy sipika, today. nasema. Because I'm happy. Ashachukua lugha za watu. Ha. Yes. Ah. Really? Ba. Mimi nimesema Oh. bula ameungulunda. Yeah, house girl. We mimi usigero. Aro! Bwana wake njeda iko afusiga afu Afugani sitani anapigana vita na mimi, sio sigero mimi fiake. Wewe usiongele Kiingereza, mimi ninavyo vingi. Ngoja nini? Umemaliza? Naomba simu yangu. Mjomba wake. Naomba simu yangu. Kufuatiliana fuatiliana tu. Mjomba huyo kumbe. Sipendi kunifuatilia katika maisha yangu. Kila Mjomba. unaponikuta unanifuatilia. Mshamba wewe. Mjibuti. Lekana pana mlima Kilimanjaro. Na minyole yake mitatu. Takiwa uko mkoleni vile.